Imefika jioni. Tunakunywa chai kwa chapati. Imefika jioni. Tunakunywa chai kwa chapati. Hii ni dina. Dina. Lunch tuliwaonesha. Sasa tunakuonesha dina. Dina. What about supper? Supper is loading. And very heavy. Indeed. Very heavy indeed, my friend, I tell you. Do you know when we talk of supper? Supper? Pesa bear. Ajitu wa pesa bear. Joga nyana pesa nyasi. Once ani ko kwadwa de kamilungo ne ya. Ralock witch. Ralock witch. Wakungweje umwe yingine no ko poni dwa de kongo. Tafadhali. Kungi Kungi chiem. Oki chiem. Kungi pedhne gino yoru kama dhininde. Loss base. Loss base. The equilibrium stability in physics. Mani kima nupuweje physics. Ni equilibrium stability. Kara jiti kikoni da ukuchu. Tim joko ngadek matindo. Wacho ni ya. Matinda reo. Wacho ni ya. Koki nya pidhu ima be. Werigi kongo. Iwi nji chiemu. Ikungi chiemu. Kore kithi imetu. Kore mara kithi imetu. Ka onge gimicham. We chanu higi dhi metho. To kuongu bende ngano madoko to dhiambo kwa pokolo kwa wiyo. Ha ha.